Upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimetangaza kumtambua rasmi na kumuunga mkono mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Uamuzi huu unakuja majuma mawili tu baada ya Tundu Lissu kutangaza kumtambua mgombea urais wa upande wa pili wa Zanzibar Kovisiwani kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini kwa nini ACT wamuunge mkono Tundu Lissu wa Chadema kuwania urais wa Tanzania ili hali tayari walishamsimamisha mwanasiasa mwandamizi na waziri wa zamani wa serikali ya Tanzania Bernard Membe? Nimemuuliza maswali hayo naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar Nasor Mazrui. Ninaamini kwamba kama kimoja peke yake hakiwezi kumuondoa madarakani mgombea wa CCM. Kwa hivyo tunaamini kwamba ipo haja ya kuunga nguvu sote kama upinzani kuweza kumpitisha mmoja kati yetu sisi tumsupport aweze kupambana na mgombea wa CCM. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuleta mabadiliko katika nchi hii. Haya yamekuja lini na ni makubaliano rasmi kati ya Chadema na ACT ama ni uungwaji mkono wa Maalim Seif? Indications zilikuwa tangu mwanzo zipo, nia ilikuwepo. Nafikiri hata siku ya mkutano mkuu sikumbuka kwamba tulimwendoza mheshimiwa Membe kuwa ndio mgombea wa urais, alikuja pale Tundu Lissu na tukasema kwamba busara na ni muhimu kuweza kuunganisha nguvu na kuwa na mgombea mmoja. Kwa nini mmefikia uamuzi huu sasa hivi ikiwa tayari mlishamtambulisha campaign tayari mlikwisha kufanya? Kwa nini sasa? Unajua kwamba kuna wagombea wangapi kutoka CT wa bunge na wangapi wa Chadema wameanguliwa na madiwani wangapi unajua wameanguliwa? Hiyo ndio uchaguzi uko mbali utakuwa. Kwa hivyo ni wasaa mzuri wa kuweza kushirikiana. Kwa hiyo mnadhani sasa ambaye mmeona anafaa Tundu Lissu ndio anaweza kusimama na kutosha zaidi kuliko angeendelea kusalia Bernard Membe? Membe anatosha kabisa na Lissu anatosha kabisa, wote ni vigogo. Lakini akisimama Lissu na Membe kura zitagawanywa. Kura zitagawanywa, CCM anapenya kirahisi. Lazima katika wawili hawa mmoja amwachie mwenzie. Kama si hivyo, tukigawana kura tutampisha rahisi kutoka CCM na itakuwa mbadiliko katika nchi maisha hapa kijana. Na labda watu wafahamu mgawanyo huu ambao mmeufanya, labda utasalia tu katika nafasi ya urais ama katika nafasi za ubunge? Tunaendelea mazungumzo mpaka ubunge. Tundu Lissu amekuja Zanzibar na amemtambua rasmi kwamba Maalim Seif kwamba ni mgombea wao wa Zanzibar. Na leo Maalim Seif amemtambua rasmi kwamba huyu ni mgombea wetu wa Tanzania. Mengine yatakuja baadaye. Ni naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ACT.